Unyama umewatoka wanyama na kupata makao kwa binadamu. Kizazi kilichojawa na chuki, usaliti na unyama. Walitunga wimbo wa taifa wahenga wetu, wakamwomba Mungu atupe nguvu. Mungu akatupa nguvu, wauni wakatumia nguvu kuwaua na kuwanyanyasa wazalendo. Tukamwomba Mungu atupe amani na huru. Wasaliti wakatumia uhuru kutukosesha amani. Sasa amani hatuna, huru hatuna, wanatupiga marisasi kila kukicha. Wakatuhimiza tuamke asubuhi, tufanye bidii. Nguvu za kuamka sasa hatuna, kwani kila tukiamka tunapata majanga. Kwenye seli wanatunyonga, hadharani wanatupiga marisasi. Wakatushauri tujenge taifa letu, tulipojenga, sasa wanaipora kila mahali. Sasa tunaishi kwenye shamba la wanyama, amani na utulivu tunasoma kwenye majarida. Ni juzi tu tumekuwa tunasherehekea sherehe za madaraka, siku tuliyopata madaraka ya kujitawala kutoka kwa mabeberu. Je, kuna faida gani tumepata ikiwa kila kukicha ni mwagikaji wa damu ya Wakenya wasio na hatia? Katiba yetu inampa kila moja fursa ya kuandamana wakati ambapo mambo hayaendi, ila leo hii ni kosa mtu kuandamana na malipo ni kupokea kichapo cha mbwa msikitini au kupigwa risasi hadharani. Kenya taifa langu, taifa linahuzunika, taifa linalia, taifa hali si hali. Nani ataliokoa taifa langu? Kila moja ana hofu ya kuzungumza wakati maofu yanaendelea. Damu ya binadamu hainyweki. Unyama umetoka kwa wanyama na kuingia kwa binadamu. Taifa limeoza, uvundo unanuka kama shombo la samaki. Mwenyezi Mungu, tuhurumie. Sisi waja wako hatuna letu. Na utujalie mwisho mwema. Ndugu wazalendo, tukaze roho, itakuwa sawa. Nite Presenter DK aka Kamanda wa Kishua. Kumbuka, yajayo yana